Arahatu rongo mkada baraka. Watukufu wahe kumor kumor nozi mjuka hore dunga na nyimdu dunga ho. Tosando jia hanyu. Hama deheliri mziju wa hoa ukana ngavo tabu zinji za mwenje. Minu huu hosoni mwa wachuzi. Wasukwa lelo wachuzi wa bangu wangu wa deklare hoa. Waunese mahoza hao. Haukana ngavo tabu zinji hakuwa kuhu mwa mwenje. Minu huu wa wachuzi wa hoa wa bangu. Awangara naka ukawale. Ngarjoka honesa mba bimda zahatu ngunese mahoza lona yo. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Rikaanza uonese mahoza ya hulu na utukufuwa. Mimi demzaze wa hulu nozi wa kumuwa. Naam. Wa mjini bangwa lehambu. Mashallah. Ngari jori mia nini nisi. Mliyo banu. Mrangalije. Mabange lingo hiri hisari poteye. Mashaha tuwa saa poteye mashaha. Rungwa mkababu urenzi. Ai sa pote maisha hatu karisina mwenje zifinga ziwolao karisina mdrogoso kauyo siloniyo halafu avoloze mfizi saziwolo garira urandare la sana bangara atabolo tum kwati mwenje habari ni rejo rejo la sababu kwati mwenje ewa na mrisaidi ya nyimajirani legashi garuzo wali ewa ha habido hazifizili ngapo bahemdo zingana mashabu mbezika sina maisha ndo ukavabu na rikeradi mrangalie sinti ya komori mangali pote hanao na vande lo emana raeshi harisa shasi babundani watu nyinyi mwisha sibabunda si holozi wa hatu holozi wa tukefika tongo da zefuzenda zeula ndare lasa yabunga sina maisha abuka sina maisha na nyomo je gambri gambri so wali wangu wali wangu wali omo je ngu wali vande lo tasi ngasi hidani he de lo rifungwa hidani maduri fungwa hidani cha rifungwa hidani ngabunga sina maisha abuka sina maisha kama tangwe tunga fungwa ngafunga hidani hata abo tasi ngasi hidani Allah Allah sina ni hamna poje hawe mna buji ya bobashi na basi watang sure buji ewa so jajari njamro na sino wana rili aborli hasara yabo nyinyi kamtina hasara shabu ya hasara ndasi shema uzalu maziru wa husuzenfi wakananga zifu zo mjini bangu wanga ziwola wo mikuli sazi wolo wanabahange vandabo toshu na usawongwani yukasende sirenge siasimu nisani ewa mzilat mzilat angandori lobi senarika wabido la lagashi azuhizili Disena rende rubala rende lowo rubala rija disena rowo rende yabo bari abo kartina mayesha na mkira kimshuwa mtuje na shuani ngono mwanje batsi sibangwa ndi hambubai na bwani hasara ewa abo wani hasara wanyina abo wani hasara ngono lowo tsiza tudiwe ngema u ngamjeka hoje har mavoti mau abo de lokana garba rimvoti yeni abkonga sida ewa kamna voti kana voti mabo sika sida Jana botu na reda chawiri warangali masujeri wangali masinangala bo basika dozi zimaba ndoje furende rende rala mungamtuja ufunye mate kokumfona mamwengo amina we siasa azali ewa ukati joka uja yabo mamwengo amina siasa azali amdunia namnaje ukao emija kilozi akwalia emesha onde bahari ngondwani walozepi waja Wajawa tamwe zekunjira teru umunje ko tujangwa bakiyata umunje ko tubira gasitumuni arifungulwa hijani isolia hijani yabo mu musoma ya mwindi yabo kayabo wandwe ndi wajilatse ewa ndenge yabo msaminyi yensi ya komori duhandaji ni kirikalamamwe wono mini minye siasa ya sale president ali omijinar mu hambukamili umunje ko tsimko kachuani Nam suje ho mkini asadi. Ngamba ko ntihambu hambu. Partuele wa thaitsi. Mikimini mutihambu. Ewa. Yabo hambu mikimini chwa ni nam suje bai. Mano ngoto tsuko rudia. Yabo bijadunga yabo. Yo yo de mahura. Ya hanu ni serikali. Ebenge na nam ti hudumu. Baba tuswa na miki wa mikite. Risandari ti hudumu. Ewa. Ha? Ebenge na mpane mpango. Mwone kaba nemesha ya mkomori Jemba mati ni umwenji Alafu mwenje kabuti Yeni tuwabi ya hiri Tuwabi ya ukaya muzotu mwangu wa soli ya hizani Wafungule hizani Nemesha wanadamu ya vire wangu baipurie Yabo ndo na mana hiri Leesha risole hizani Maharibi risole hizani Taraweha risole hizani Wafunguze rifungwe hizani Hai yabo mchabo hiri Yabo dine sayisa Ngawila hako tukufua Egwenza wani kawasu ya hiri wanruwanu hamwiso
Wawasiwa wao wanza wanyike. Wawasiwa ni wanyiko wanasiwa Komori. Na warangali. Ewa. Isesi wa chahaku. Imba mwenje. Imba mwenje. Du ahaku. Na mwa mwenje. Nguwali uweya. Ewa nguwali. Kiasa utosha. Uweya. Ro. Kiasa utosha. Na mwa mwenje kwa suhuja. Helala zimu rizwa kangaribao wa mwija. Kangaribao. Kangaribao wa mana. Wano. Ndiya wa musafiri. Ya mija kilosi hatualia. Wasomdi omti ni bangwala ambu. Wasomdi aloze fi. Uliwa kawazi wada zira ubarini. Ewa. Na maisha hii. Asawula tiwa. Subhanallah. Ha? Na meli zebo wali. Motori ya mwazi majana manane. Ya meli mwazi majana mararu. Ewa. Ya maisha mwala ya muhiri. Ya maisha mwala ya muhiri ya bu. Amuna mfikiri. Kwa sina msiru katine bahari. Ya jambo mkiri hindi. Na wanawantu wa fome. Wanawantu wa fome. Ehe, kwa watuzi. Wantu wa ule mnafi, wande wa huzu. Wande wa lepengu wale. Kwa sumuru wa wande wa ila sababu teni. Ya wakasama na hindi. Ya unahakimzo hatu. Ya wende alasa. Ula mtuzi hau wende alasa. Wende alasa. Hai. Na mbleti bangangani mwaduluma. Yeti inu. Maraba menji mzo hatu. Hai. Hambavi, hambavi. Wabungi abo mizo hatu kahonesa yeza haifikra ukanazo katsi nyangu baraba menjiru shukuria abo mizo hatu uyotimizi wasi waha mwiso haukana mdungu yule wakazo katsi nyangu hakuwa ku wasi waha mwiso ndu ndu uu mimide shio shahe matabibu mashallah shabu garaj na miwani shio shahe matabibu shahe zemfi yao shahe zemfi maraba menji na pavole lo na huzoni si na huzoni si bema jasasi zafanya kijema Karisujibi wanizuafanya Mahinu wa keradhi wa huzwanisi Maisha hatu ya mlozi ya sisengamani Ya mlozi haisahayangamani Ya mlozi haisahayangamani Ya mlozi haisahayangamani Maraba menji mzata hatu Kabasta abu shukra Mamungi ya wurka hudunga ya mahoza mzata hatu Wachuzi wa hatu wakahonesa Ina mne mahoza alo na yo Hata abu harjoka zaabu Warengbushirir na baraka na rafa na mdrimle Marhaba na